Na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Wazazi wametakiwa kukoma kuwafanyisha wanafunzi kazi za sulubo, huku wanafunzi wakishauriwa kuhakikisha kuwa hawajihusishi na matumizi ya dawa za kulevya na mimba za utotoni wakati wa likizo. Haya ni kulingana na viongozi wa kidini kaunti ya Bungoma wakiongozwa na Padre Joseph Maria Fwamba wa parokia ya Kandui. Ametaja ongezeko la visa vya matumizi ya dawa za kulevya na mimba za utotoni kwamba zimetokana na ukosefu wa wazazi kuwajibikia wanao vilivyo. Wazo langu moja hasa kwa wanafunzi ambao wamemaliza ambao wanaenda kwenye kisomo, hili napatia wazazi kwamba hakika muda ambao watoto wako nyumbani ni mrefu, na tunaomba wazazi muwe karibu na watoto wenu. Hakikisha kila anapotoka ujue alienda wapi. Na wasihi wanafunzi muendelee kudurusu vitabu vyenu, muendelee kusoma na yale ambayo mmeweza kusoma miaka 4 kwa shule ya sekondari. Kitabu kiwe katikati yetu, ya kwanza tumweke Mungu, alafu ya pili tushughulike zaidi, kwa maana bado safari ni ndefu. Na tutakapozingatia kama wanafunzi wasichana, huku mbeleni tunaenda kuwika na kuwa vichwa pale si mikubwa. Mimi hapa na kuzungumza namna vijana wa shule wanaweza jikimu na maisha yao ya baadaye na kuweza kujikimu tena pia kimasomo. Kwa kweli huku nje tunaenda, wanafunzi wanaenda kuyaona maneno mengi, ambapo mimi ningezingatia kwa vijana. Kwa kweli nawaonya vijana msiweze kujiunga na makundi yaliyo mabaya, ambapo wengi wao ni wavuta bangi.